Praise the name of the Lord. Amen. Katika kitabu cha Yohana, twaenda haraka haraka mstari, Yohana chapter 8, verse 31. Biblia inasema ya kwamba, tutajua ile mambo ambayo itatusaidia kwenda mbele. Naye Mungu wetu atatusaidia. Then Jesus said unto those Jews which believed on him, if you continue in my word, then are you my disciples indeed. Naye Yesu akaambia Wayahudi, nyinyi mkilishika neno langu na kunifuata na kufanya sawa sawa na yale ambayo ninawaambia, hakika mtakuwa wanafunzi wangu. Praise the name of the Lord. The same Jesus who said to those Jews, he is the same Lord. Yule ambao naongeresha kanisa la BBC, yule Yesu ambao alinena na Wayahudi, yule alinena na Masadukayo na Mafarisii, akawaambia kwamba nyinyi hakika mkilishika neno langu na mlinifuate na mlishike sawa sawa, mtakuwa wanafunzi wangu kabisa kabisa. Hallelujah. Kwa hivyo sisi tutajua kweli, tutakuwa wanafunzi wa Yesu, na Yesu atatujali na Yesu atatusaidia katika jina la Kristo Yesu. Biblia inasema ya kwamba, if you continue in my word, kwa hivyo kuna kucontinue with the word of God, then are you my disciple indeed. Ukitaka kuwa mwanafunzi wake Yesu, Bwana asifiwe, lazima ushike neno la Yehova vizuri na ujifunze na ulishike sawa sawa. Yesu akasema ya kwamba, you shall be his disciple in Jesus mighty name. Lakini key point ni ya kwamba tulishike neno sawa sawa, kwa sababu ni Yesu alisema. Katika that it inasema ya kwamba, and you shall know the truth, praise the name of the Lord, and the truth shall make you free. Fanya hivyo, free. Fanya hivi, free. You shall know the truth. Hallelujah. Ukisha kuwa mwanafunzi na disciple, Jesus said that you shall know the truth, and that truth you know shall set you free. Wewe hutakuwa dabodeji. Wewe utakuwa kijana ambao umefunguliwa. Wewe utakuwa mzee ambao umefunguliwa. Utakuwa mama ambao uko huru, kwa sababu unajua ukweli wa neno. Bwana asifiwe. Kwa nini tunakuja kila Jumapili? Kwa nini tunakuja katika shirika? Tunataka tuwe disciples. Tunataka tujue neno la Mungu ili hilo neno lituweke huru. Hivyo ni kuoneshana ya kwamba watu wamelaliwa na maisha. Na ndio unaona watu walika yako, wale ambao hawajawekwa huru na hili neno, wako under captivity. Bwana asifiwe sana. And Jesus said, I came ili niweke waliosetwa, wale ambao wamefungwa niwaweke huru, in Jesus mighty name. And Jesus said, and you shall know the truth. Kwa hivyo that is future. Utaambiwa neno la Bwana, ujue maarifa. And when you know the truth shall set you free, in Jesus mighty name. Wale ambao walikuja bila kujua ukweli, in the morning, mukitoka kanisa hili, kwa sababu umejua ukweli, utakuwa mtu huru. Hata utasikia kwamba kabisa uko huru, kwa sababu huyu Yesu sio mchungaji atakuweka huru. Yesu mwenyewe akasema kwamba mtajua ukweli, na ukweli ni hili neno. Hilo neno ambalo umesoma ndilo litakuweka uhuru, ndilo litakusaidia kufanya yale ambayo hungeweza, in Jesus mighty name. Hata kama huko unajua kuomba, utapata maombezi. Hata kama ulikuwa unaomba dakika 5, utaomba 10. Hallelujah. Na hata kama ulikuwa umeomba 30, utaomba risali moja, kwa sababu utajua ukweli. And you shall know the truth, and the truth shall set you free. Hallelujah. Mimi naona kama neno litaendelea. Sisi imetosha, tumejua ukweli. Sasa tutatafuta ukweli. Bwana asifiwe sana. Si Biblia inasema ya kwamba tutakuwa wanafunzi wa Yesu, si ndio? Naye Yesu atatupenda. Naye atatuonesha kweli la neno. Naro neno litatuweka huru. Praise the name of the Lord. Sasa tunakuja kwa main word. Praise the name of the Lord. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo, ili tujue ukweli yule ambao Yesu amesema, ili tuwe huru na tufanye sawa sawa na vile alivyosema. In the book of Matthew, the title is Kingdom Principles. Kwa hivyo tujue kweli, kweli tuweke huru, ili tufanye sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ili tuone Yesu akitembea na sisi, ili tuone alisema, alisema na anatenda. Hallelujah. Lakini akisema na ukose kufanya vile alivyosema, we utakuwa ukiona mambo haitendeki, na we mwenyewe ukamati maneno, kwa sababu we hufanyi sawa sawa na neno lake vile anavyosema. In the book of Matthew chapter 25, ukisoma pale kuna parables.
ambao Yesu alifananisha wanawali 10 na Biblia inasema ya kwamba wote walikuwa wameokoka kama vile mumeokoka, lakini watano walikuwa pumbafu na watano walikuwa waelefu. Na Biblia inasema ya kwamba ikawaje walikuwa wa Kristo wote, watano walilala, watano hawakulala. Lakini wakati bwana harusi alipokuja na filimbi ikapigwa, wote walikuwa wa Kristo, kukasemekana amekuja bwana harusi, na wakakibia kumuraki. Lakini wote Biblia inasema ya kwamba alikaa. Hiyo ni kupitia tu neno liko pale 14. Alikaa. Na wakati Filipi ilipopigwa baada ya kukaa, akaambiwa amekuja. Walimngojea na kila mmoja taa yake ilikuwa inawaka. Wakakaa. Mataa yao yote wote 10 ikazimika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mataa itaweza simika. Abia mwenzako taa itaweza simika. Kwa sababu ya kuwaka sana. Bwana asifiwe sana. Pengine ulikuwa muibaji. Pengine ulikuwa mtu mzuri sana. Utaweza endelea namna hiyo uone ni kama kawaida. Ufifie kidogo. Bwana asifiwe sana. Wote walikuwa wameyakisha mataa na walikuwa naenda kumuraki. Lakini wakati alipokaa, haleluya, mataa ikazimika. Lakini wenye hekima walikuwa na mafuta ya akiba. Biblia inasema ya kwamba wakati iliposimika na wakarara, hata watu huwa wanarara, na kulala ni vizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu akichoka hata huwa anarara. Hata saa hii hebu angalia yule mtu anarara. Mimi nitaweza muuliza ni kulala huku kulala vizuri usiku ama nini? Watu hurara na kulala ni sawa. Bwana asifiwe. Wanawali 10 wote walikuwa mekesha na wote walikuwa na mataa. Lakini wakati usiku ulipofika, wakaasha mataa ikiwaka, lakini wote wakarara. Na wakati walipokuwa wamelala na mataa inawaka, wakasikia filimbi, wote wakaamka, kila mmoja akapiga kiberiti akisha taa yake. Nafikiria walikuwa na hii taa ya karubuya ama hii taa ya mafuta. Wakaakisha, wengine mataa yao ikaacha kuchoma ile utambi. Bwana asifiwe sana. Yao wengine wakati alipoona inachoma walikuwa na mafuta ya akiba, wakaweka. Wakasemekana kwa sababu si ni watu wa ushirika moja, si wewe unigawia kidogo, hata nami niweke yangu kwa sababu inasimika. Yule mwingine akamwambia, mimi nilikuwa nimebeba yangu ya kunisaidia, kwa hivyo siwezi nikakupa kwa sababu huwezi kanitosha na ikutoshe. Na kwa sababu petrol station zinakuwa 24/7, nyinyi kibieni, kila mmoja anunue yake. Ore wao wale ambao hawakuwa na mafuta ya akiba. Biblia inasema ya kwamba already bwana harusi alikuwa amekuja na filimbi ndio hiyo namna hiyo, wote wakamraki na wote walimraki, lakini wale mataa yao ilizimazima. Wakaambia sasa ile kitu mtafanya kwa sababu iwezi ikatutosha na iwatoshe, kibieni kwa petrol station mkanunua mafuta. Biblia inasema wakati walipotoka kwenda kununua, bi harusi akaingia na wale ambao walikuwa wamekesha na walikuwa na mafuta ya kawaida na ya akiba, mataa yao ilikuwa ikiwaka, wakaingia kwa karamu. Na Biblia inasema ya kwamba wale wakakibia wanunue mafuta na wakuje. Walikuwa Wakristo na walikuwa wazuri sana. Lakini ore kwao, hebu mwambie ore wao. Wakati walipokuja na walikuja na mafuta, walinunua mafuta. Si walikuja na mafuta ili waweke mataa na waingie kwa karamu. Lakini ore wao, waliambiwa time bad. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu bwana harusi aliingia na mlango ukafungwa. Ikawaje walikuja na mafuta, mafuta haikuwasaidia na mlango ukafungwa. Kwa hivyo na kesheni, be alert. Bwana asifiwe sana. Anytime Yesu ataweza kuja, kulingana na vile tumetangazwa, tunaambiwa ya kwamba he is coming soon. Bwana asifiwe. Be prepared, be alert in Jesus mighty name. Wote walikuwa wameokoka, lakini ile kitu ambayo iliwasumbua, hawakujua ya kwamba hawakuwa na hekima, kama pale tulisoma katika kitabu cha Hosea ya kwamba mafuta itaweza katika, na ikikatika watu wanatakiwa wafanye namna gani? Wajiwekea akiba. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wajiwekee mafuta ya akiba, wafanye bidii, wamuombe Mungu, na hata wao wakiomba, kwa sababu kuna wakati utafika pengine hata utaomba, unahitaji ile akiba ambayo ulikuwa umefanya, ile maombezi ambayo ulikuwa umefanya ya kusaidie wakati huo wa shida. In Jesus mighty name. Ore wao kwa sababu walikimbia, wakabishabisha mlango. Imagine walikuwa pamoja, walikuwa nafikiria wale ambao walikuwa na wao watano wakipiga mlango na bwana harusi amekuja, wakasema ni sisi. Yeye alisema ya kwamba enendeni siwajui. Ikawaje walikuwa wamekesha wakiwa pamoja, waliambiwa enendeni hatuwajui, hata hakutaka kuwatabua. Kwa hivyo wa brethren wa BVC, na tukeshe kwa sababu wana wetu iwaja katika jina la Kristo Yesu. Mstari wa 14,
tuko 25:14. Sasa hii ni maisha yetu ya kila wakati. Hii ni mambo ambayo tutajifunza kwa sababu ni maisha ya kila wakati. Pahali nimesoma hata ukisoma hiyo chapter yote inasema habari ya mwisho. Hata inasema Yesu wakati atakaporudi atakuta kanisa likuwa limekesha. Kwa hivyo wapendwa, tukeshe na tukae tukiwa gagari kwa sababu Yesu wetu yuaja. Mstari wa 14 unapeana habari ya parables. Na hii parable ni maisha yetu vile tulivyo. Na hata sasa nitawaangalia sawa sawa wakati naponena hili neno. Tutalisoma kutoka 14 mpaka karibu 30. Kuna habari mzuri sana ambayo tutajifunza. Na we mwenye ujijue uko wapi. Na we unafanya nini wakati unapokuja kanisa. Wakati uko nyumbani. Wakati uko pahali popote. Wewe ni nani. Na kwa mfano hao watu watatu, wewe utajiweka wapi. Na kwa sababu tutajua ukweli leo, wewe jitoe kwa ule mtu mmoja. Mnajua yeye ni nani. Biblia inasema tusome 25:14. For the kingdom of heaven is as man traveling into a far country, who called his own servant and delivered unto them his goods. Bwana asifiwe. Hiyo peke yake inasema ya kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na mtu ambaye alikuwa tajiri na alikuwa na wafanyikazi wake watatu. Na yeye alikuwa na mali na angetaka kuridhisha watumishi wake. Mstari wa 15 unasema namna gani? Add unto the one he gave 5 talents. Kwa hivyo ujue wa kwanza wakati alipoitwa alipewa talanta 5. Praise the name of the Lord. To another 2. Add to another 1. To every man part B. Sasa 15 part B. Bwana asifiwe. Mujue ni kwa nini alipewa 5, alipewa 2 na akapewa 1. Mstari wa 15 part B. Biblia inasema ya kwamba to every man according to his several ability, and straightway to his journey. Praise the name of the Lord. They were given according to their several ability. Yule ambao walikuwa na uwezo wa kubeba 5 akapewa 5. Na uzuri wa huyu mwenye taranta, alikuwa akiwaita mmoja kwa mmoja, hakuwaita wote pamoja. Alikuwa kwa ofisi, anasema fulani wa fulani akuje. Anaambiwa kulingana vile ninakuona uliye na uweza na nguvu na taranta, wewe shukua 5. Na akatoka. Hata hakuambia yule mwingine. Akaita yule mwingine, akaingia kwa ofisi, wakaongea na mwenye taranta, akamkonga 2, na yeye akatoka akaenda kufanya. Yule mwingine akamuita, akampea 1, kila mmoja kulingana na uweza wake. Sasa nikiangalia namna hiyo, ninaona hamtoshani. Hekima ni tofauti, bidii ni tofauti. Bwana asifiwe. Kuna mtu ataweza ambiwa kuja aongoze wimbo, ataweza akamaliza. Lakini wewe ni mtu wa nguvu, kwa sababu kuna area ambao unaweza. Pengine yako ni ya maombezi. Kuna mwingine ambao pengine ataweza ongea sana kama vile ninaongea na hubiri. Hiyo ni taranta ya aina fulani. Sasa wote mwenye tajiri, yule ambaye alikuwa mwenye taranta, alijua kila mmoja atapewa kulingana na uweza wake. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tunamjua Mungu ambaye anatujua kwa majina yetu. Anajua nguvu zetu na uweza wetu. Na ukipewa 5 na hutaweza, sitakuwa hasara. Kwa hivyo tutapewa kulingana na vile tulivyo, na Mungu wetu atatusaidia sana. Mstari wa 16. The Bible says, then he that received the 5 talents went and traded with the same and made them other 5 talents. Mara moja. Yule ambaye alipewa 5, Biblia inasema ya kwamba akachomoka akaenda kwa soko, ama akaenda kwa biashara yoyote ambayo alifanya. Hatujaambiwa ni biashara gani, lakini he traded with that talent. Bwana asifiwe sana. Na akachuma zingine 5. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kila mmoja na aweke bidii kwa ile taranta ama ile kipawa ambao amepewa katika jina la Yesu. Mstari wa 17 unasema ya kwamba and likewise he that received 2 he also train other 2. Bwana asifiwe sana. Or gain other 2. Tunasikia watano wakapata 5, huyu alipewa 2 akapata zingine 2. Mstari wa 18 unasema ya kwamba but he that, unasikia sasa hapa inaanza but. Na ukisikia sentence zote inaanza if ama but, ujue hapo kuna sababu. But
Yule alipewa moja, hata kabla hujaendelea hapo chini, unajua kuna maneno. Huyo mtu alikuwa kisirani. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba huyu mwingine akashukua tano, akafanya biashara akachuma zingine tano. Huyu mwingine zake mbili akafanya biashara akarete zingine mbili. But huyu wa moja, Bwana asifiwe sana. Mimi ningetaka tutoke kwa category ya but. Praise the name of the Lord. Hata kama angeenda atafute moja, hageulizwa mbili. Bwana asifiwe sana. Angekuja na hiyo ingine moja. Biblia inasema ya kwamba but huyu moja aliyepewa hiyo moja, Biblia inasema ya kwamba but he that received the one went and digged in the earth and hid his Lord's money. Huyu alipata moja badala ya kwa naibwa yake, ujue namna hiyo. Alipewa pesa za biashara, aliambiwa kuendeni biashara, kila mtu afanye kazi yake. Na ninashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu nahubiri huu ujumbe kwa watu ambao wako town, watu ambao wako sete hii ya Nakuru, watu ambao ni wafanyi biashara. Huyu akapewa pesa za kufanya capital ya kufanya kazi. Badala ya kwenda kufanya kazi akachukua. Biblia inasema ya kwamba akaenda akashiba kashimo, akafunika pale, akafunga na kajwara, ama akafunga vile alifunga. Hizo pesa badala zifanye kazi, akazifunga. Azifunga kwa nini? Tutasikia ni kwa nini alizifunga. Biblia inasema ya kwamba after a long time the Lord of those servants comes and reckon with them. And so he that received 5 talents came and brought other 5 talents, saying, Lord, thou delivered unto me 5 talents. Behold, I have gained beside them 5 talents. Huyo agepigiwa makofi kwa sababu alifanya vizuri sana. Akape alisema, mwana wangu, wakati ulinipa tano, nilienda nikafanya biashara nikapata zingine tano, na sasa nimekuja mbele zako. Bwana asifiwe. 21. His Lord said unto him, well done, thou good and faithful servant. Sikia mtu akifanya mambo mazuri hiyo ambao anajua ukweli. Kwa sababu hii ignorance ni mbaya sana, na ujinga, udogo mozi ni mbaya sana. Upuzi ni kitu mbaya sana kwake Bwana. Kwa sababu Mungu anataka watu ambao wana elimu, watu ambao wamerifuka. Huyu alipata moja. Yeye alikuwa sujui namna gani. Hata hiyo talanta haikuwa yake. Lakini alianza mambo mabaya sana. Kwa sababu huyu ambao alipewa tano, alienda akachuma zingine tano. Akaambiwa, well done, good servant. Bwana asifiwe sana. Mimi ningetaka familia ya BVC, kwa sababu tuko hapa Nakuru town, na hapa ni mjini, tunatakiwa tufanye kitu. Ujue karama yako ni gani, ujue talanta yako ni gani. Fanyisha hiyo karama kazi. Na hiyo karama tu ya kiroho. Hii naongea maneno ya kiroho na mambo ya kimwili. Kwa hivyo tutaki wazembe. Huyu mtu ambao alishukua moja, yule ambao alificha, anaonekana ya kwamba yeye alikuwa tofauti sana na wengine. Mstari wa 22 unasema ya kwamba he also that had received 2, yule alipata mbili. He also that had received 2 talent came and said, Lord, thou delivered unto me 2 talent. Behold, I have gained 2 more talent beside them. Mkubwa wao akasema, his Lord said unto him, well done, good faithful servant. Thou hast been faithful of a few things. I will make thee ruler over many things. Enter into thy joy of the Lord. Bwana asifiwe sana. Hakuitishwa tano. Aliitishwa hizo mbili. Alifanya nini nazo? Yeye akasema, nimepata mbili. Akaambiwa, we mtu mzuri, we mtu mwa mzuri, we ambao ulifanya sawasawa na mapenzi ya mkubwa wako, ubarikiwe. Nitakufanya uwe msimamizi wa mambo mengine makubwa sana, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Mstari wa 24. Asema mstari wa 24, 24. Abia mwenzako 24. Bwana asifiwe sana. Then he which had received 1 talent came and say, Lord, sikia vile alisema, Lord, kuziwa watu wa aina hiyo hapa. Bwana asifiwe. Hiyo roho tunaikataa in Jesus mighty name. Kwa sababu kuna watu wanakuwa na maswali mingi sana ambao hata haisaidii. Hata yeye mwenyewe haweza akajisaidia. Tunataka hiyo jambo ambalo liko kwa mawazo kama ya huyo mtu. Na unajua ni roho ziko tu katikati yetu. Pengine tukiwa watu 100, kuna watu kama 3 ambao wako na roho ya huyu mtu.
Kwa hivyo hiyo itatoka katika jina la Yesu. Sitaki kusema ni wewe ama ni yule, lakini hiyo roho itatoka. Hiyo roho lazima itaenda. Hiyo roho haitakaribishwa hapa. Na Kiswahili inasema namna gani? Nani yako na Kiswahili? Kiswahili inasema namna gani 24? Ati nalijua. Kama angejua angesema sitachukua. Bwana asifiwe. Akaja na yule aliyepokea talanta moja. Yule ambaye alipokea talanta moja na yeye akakuja. Akasema Bwana. Wakati alipokuja alisema ya kwamba nalitambua wewe ni mtu mgumu sana. Unasikia zani matusi huyo mtu, hata kama ningekuwa mimi ningemtoa ije. Unafuna pahali ambao hukupanda. Unakusanya pahali ambao hukufanya nini? Hukupanda. Bwana asifiwe sana. Imeisha. Huyu mtu wesikia watano akaitwa akasema Bwana nimekuja na tano. Akaambiwa barikiwa na uinuliwe. Umefanya vizuri na nimekupa status tano. Ama nimekupa utajiri mara ingine tano. We endelea. Wa pili akakuja akaambiwa the same. Naye huyu wakati alipokuja wa moja, alikuwa anauliza huyu bwana wake atakuja lini ya mtusi. Hiyo mapepo ya matusi ishe. Hiyo mapepo ishe. Hiyo mapepo ya matuzi na ikataa katika jina la Yesu. Kama unapewa taranta na wao unaleta upusi. Hata ningesaidia huyo mkubwa kupiga huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huyo mtu ana akili sijui namna gani. Taranta sio yake. Yeye anaambia mkubwa wake nalikujua. Kumbe watu wanajuaga watu. Hata sahi kuna watu wananijua. Hata sahi kuna watu hata mimi nakujua. Lakini tusijuane kwa mama. Hata nilikujua. Ulinipa nikufanyie kazi ukuje uchukue. Mimi siwezi nikakufanyia kazi ya bure. Sasa hiyo ilikuwa ya bure namna gani? Anaambiwa ajitajirishe. Anaambiwa hii talanta ni yako. Fanya kazi ujisaidie, usomeshe watoto, uwe tajiri, uwe mtu mzuri. Akasema sitafanya. Ulinipea nikafisha. Mapepo ya kuficha ficha talanta na ikauke. Twakataa. Ah, sema twakataa. Twakataa katika jina la Yesu. Na tena kama wewe ni mtu wa mdomo wa aina hiyo, kwanza mdomo wa matusi, unapewa kitu, huyu mtu alimpea na roho safi. Sijui kama ni kudharau, hata kama angepewa tano, angefisha hata tano. Hata kama angepewa mbili, hatuambiwi ya kwamba alifisha kwa sababu ilikuwa moja. Alifisha kwa sababu alikuwa msembe. Na tena alikuwa ameogopa. Hata anasema namna gani? Basi nikaogopa. Ah, basi hiyo ndio ile kitu alisema. Wachi hapo, mtu wa Mungu wachi hapo. Wajua huyu mtu wakati alipopewa taranta, alisema sitafanya biashara, nitaweza hara. Kunasemekana kuhara. Kupilisika. Alisema nikienda na pesa za wenyewe za loan. Na unajua alipewa free. Hata haikuwa na interest. Akabiwe kwenda fanya kazi. Naye ni mjika anasema niliogopa. Na akikuja aniitisha nitampea nini? Huyu mtu mimi namjua. Anataka mimi nimfanyie kazi, nimtajirishe, nimuinue. Niwe mtumwa wake, nimekataa. Akakuja, akafisha. Kwanza Biblia inasema ya kwamba akaogopa. Kwa hivyo mapepo ya uoga, wewe kwenda fanya biashara, hata ikianguka, aguka ukisimama, aguka ukisimama. Mtu wa Mungu anaguka hata mara saba. Lakini mara ya saba, haleluya, a righteous man may fall seven times. Lakini ya seven times ndio namba ya Mungu. Una flourish. Watu wanasema hata ule nilimuona akianza maneno ya soko. Nilimuona na kaduka kadogo ka grocery. Nilimuona akiuza cereal. Nilimuona sasa supermarket hiyo yote ni yake. Huyo ni mtu wa taranta tano. Huyo ni mtu wa taranta mbili. In Jesus mighty name. Mapepo ya taranta moja. Lakini hata taranta moja haikuwa mbaya. Ni akili za huyo mtu. Hazikuwa zinajua ukweli. Hazikuwa zimekombolewa. Wewe ambao, hallelujah. Na tena pale juu Biblia inasema ya kwamba they were given according to their several ability. Huyo mwenye kuwapea alijua huyu hataweza hii, anaweza hii, anampea hii, anampea hii. Biblia inasema mstari wa 25 namna gani? Niko karibu kumaliza. Bwana asifiwe. Na hapa tuko town. Tuwe na mentality ya hao watu wawili ambao walipewa talanta 5 na talanta 2. Lakini mambo ya talanta 1 tuchunge sana kwa sababu hiyo ni hatari. Basi nikaogopa. Basi akaogopa. Sikia vile anaambia yule ambao aliumba, hata sio bank. Ujue ya kwamba hapo akirudisha na interest,
Ye alipewa akafanye kazi. Sasa hata nyinyi kwa sababu hata tufuhubiri na nyinyi, Bwana asifiwe. Huyu mtu ni nini ilikuwa inamsumbua? Huyu mtu alikuwa na tabu gani? Si ni madharau na ujiga wa kuto, yani hataki hata mwingine afaidike. Wewe wajua hata kama angefanya biashara asaidie hata tajiri yake, hata yeye angefaidikia pale. Kwa hivyo roho ya wivu wa Kristo, roho ya wivu. Sasa sikia bosi vile alisema yule ambao alikuwa amepeana talanta. Wewe mtumwa, kwanza akamwambia wewe mtumwa, kwani wewe ni wa aina gani? Wewe mbaya na mregefu. Kwa hivyo hata wakati wote tulikuwa tunakaa na wewe, ulikuwa unajua kabisa ninashuna pahali ambao si kupanda. Kwa hivyo alimjua sana. Na mimi unaniambia ya kwamba ninaenda kukusanya pahali ambao si kutawanyisha. Bwana asifiwe. Afadhali hiyo taranda nilikupa ningebereka kwa bank, kwa wale watu ambao wanafanya biashara ili nipate faida. Nami nikija ningelipata hiyo yangu na faida yake. Basi hiyo taranda yangu moja ningeiweka kwa wale ambao wanafanya biashara, ili wakati nitakaporudi nitapewa hiyo taranda yangu, na tena iwe na riba ama iwe na faida. Basi mnyang'anyeni taranda hiyo. Akaambia mara hiyo, mnyang'anya huyu mjiga hiyo taranda. Bwana asifiwe sana. Mnasikia vile kunaendaga? Yule ambao hataki kufanya kazi hata hiyo kidogo wako nayo, ananyaganywa, na yule yako na nyingi anapewa na endelee na endelee. Pateni hiyo. Mimi ningetaka mpate muwe na hiyo talanta tano. Kila mmoja aseme ni mimi. Kila mmoja aseme ni mimi. Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Mimi nataka kufanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Na sitaki kuwa na roho ya wivu. Kwa sababu hii mapepo yote inatokana na wivu. Roho ya wivu ni baya sana. Aliona kama atafanya atajirishe bosi wake, hata anamtukana. Na Biblia inasema Yakobo wakati alipokuja alimwambia lete, weka hapa. Na hapo ndio alijua ya kwamba kuna mtu alikuwa amepewa tano. Akaambia yule alifanya tano na akapata zingine tano, hata hii moja washa ipeanwa kwa huyo. Huyo akakaa akiwa fukara, akiwa hana chochote. Na mstari wa 30 aliambiwa namna gani? Waliendelea kukaa pamoja? 29. Kwa hivyo wewe hapo kuna kii. Aambia mwenzako hapo kuna kii. Niangalieni wale wanaangalia upande hii. Semeni hapo kuna kii. Ate angalieni aliye na kwa maana kila mwenye kitu atapewa. Usikose kitu. Aambia mwenzako hapana. Aambia mwenzako usikose kitu. Na kuambia usikose kitu ukija nyumba ya Mungu. Hata kama ni kutafuta huko nje, usikuje bila kitu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kwa sababu aliye na kitu ataongezewa. Na kuongezewa tele. Yule ambao ana kitu atapewa na ataongezewa tele. Na yule ambao hana? Lakini asiye na kitu. Hata kile alicho. Yule ambao anasema hana chochote, hata hiyo anasema hana. Hata kile alicho nacho. Pigieni Yesu makofi. Haleluya. Hapa tumekamatwa. Kuna mtu anasema umemaliza? Na mtumwa yule asiyefaa. Mtupeni bali katika giza la nje. Ndipo mtakuwako na kusaga meno. Bwana asifiwe sana. Wale watu ambao wataki kufanya job, kazi ya roho, kazi ya Mungu, kuna kazi ya Mungu na kazi yetu. Hata ukiona mtu ambao ni mzembe, imagine anasemaga wajua kazi ilikosekana, hakuna kazi imekosekana, ni wewe goigoi. Amuka za 12, anza kuchapa rami. Kikutaka wao watu wanaweka matelefoni kwa barabara, waambie hata uko na jembe, kwanza very sharp. Upewe kipimo. That very day uende na 500. Bwana asifiwe sana. Ama uende kwa mijengo. Hata kabla hujaambiwa ufanye kazi, uende hata na kijiko. Wale wengine wanangojea wapewe vijiko, wewe sema hata unakuwa tayari. Na tena usiende na suti na tai. Wewe sema kazi yoyote itakayotokea mimi nitafanya. Bwana asifiwe. Na hata utaweza anza kufanya hata usipopewa mshahara. Hakuna kazi ya bure. Mimi nakwambia utaajiriwa. Bwana asifiwe. Sasa kuja hapa kupiga magoti na kuombea, tena unarudi kwa kitanda, hiyo ni mbaya. Nakataa. Utakuwa mjiga na utatupwa nje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo
Wewe pasta nanze kuja wewe malizia hiyo. Mimi nasikia umeungua. Tunakataa. Tunakataa katika jina la Yesu. Na Mungu awabariki na Mungu awasaidie. Amen. Na hiyo ninasema sana sana kwa vijana. Ambao wamezoea kusema serikali haitatupea kazi. Amuka bidii. Mukikuyu alisema mwana wekeo dagaga mudhabia. Mtoto mwenye bidii hakosagi mtu wa kumshika mikono. Amen. Ulisa huyu kijana alikuwa anaamuka kwenda kutafuta, nikampeleka mjengo huko kwetu. Sahi ameniambia ako upande wa kabara. Bwana asifiwe sana. Siku moja kijana moja walikuwa alikuwa mzee anajenga mahali fulani. Na huyo kijana alikuwa anaamuka, anaambia, na amesoma paka university. Anaambia mzee, mimi nimekuja tu kusaidia hawa watu wako. Anakuja na kijiko. Anachota mchaga, anachota mchaga. Sahi huyo mkijana ako Germany. Kufanya kazi kwa mjengo hakukumzuia kufika destiny yake. Tunakaa watoto wazebe katika jina la Yesu. Na hata wewe mzazi, ukiona mtoto wako ni mzebe, wacha kubebeleza yeye. Murigeiteke. Yes. Mwambie amuke aende kwa mjengo. Na hata akienda huko, hata aombe kasi ya kumwagilia mawe maji. Na asise, hata kama hata lipwa kitu, aende huko siku ya kwanza, hata ya pili na ya tatu. Na hata mtu hapo ako na kichwa mzuri, hawezi kosa kumpea siku ya tano katika jina la Yesu. Kama Biblia imekataa watu wazebe, hata sisi tuasema tuwakataa katika jina la Yesu. Ati mtoto analala kuanzia saa moja, ukienda saa tano ako kwa kitanda. Anafanya nini kwa kitanda? Wewe mama, enda mwagia hiyo kitanda maji. Mwambie amuka, enda ukafanye kazi. Ona hizo, mimi naabiaga watoto wangu, kama watu wangekufa na kazi, sisi ndio tungekuwa wa kwanza kukufa. Eh? Tulikuwa tunafanya kazi, unaenda shule saa kumi ya usiku. Na jioni unagojewa ukate dhara, upike, ubebe mahidi na noizwaya. Eh? Na totire toa kuwa. Watu wanase. Eh? Na hatukufi tunaendelea. Kwa hivyo, kama vile Biblia imetuambia, wazebe wote wataabiwa, watanyanganywa, ipewe watu wale wenye bidii. Wapendwa wa BFC, tuwe watu wa bidii katika jina la Yesu. Tuwe watu wa bidii hali ya kiroho na hali ya kiasili katika jina la Yesu. Amen. Tu, kama wewe ni mwibaji, anza kuiba. Kama wewe kijana uko na talanta ya kupiga jambo lolote, and I'm desiring one of these days God to give us room. We open a room that we have people wanajifundisha keyboard, wanajifundisha guitar, wanajifundisha hayo mambo katika jina la Yesu. Because I normally say in this altar I want to raise great women and men of God in the mighty name of Jesus. Ya kwamba siku moja hata wakati nitakuwa nikitebea hivi, ninaona lejirofa inasimama inaniambia, mama, unakumbuka hii sura? Ui, mtoto yangu, siwezi kumbuka. Ulikuwa unatuhubiria. Saa hiyo uko na V8. Saa hiyo uko na lejirofa katika jina la Yesu. Na kwa sababu sisi ni wazazi, hatulirisi laana kwa watoto. Tunalirisi baraka. Tunamimina baraka. Tunamimina baraka kwa vijana. Tunamimina baraka kwa wasichana katika jina la Yesu. Nanyi musikubali kuwa watoto wazebe katika jina la Yesu. Na wewe mama usikubali mtoto alale, amwambie amuke katika jina la Yesu. Amen. Leo ilikuwa hivyo. Lakini mjue huyo kijana sahi ako Germany. Apigiwe makofi kwa sababu. Hallelujah.
Mapepo ya ufukara inafukuzwa na kazi. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mtu wa bidii, mimi nakwambia mapepo ya ufukara inafukuzwa na bidii yako. Haleluya. Mnajua kwa nini Yesu alisema hayo maneno? Alipeana mfano kwa sababu alijua kuna watu wa zebe. Na unajua kingdom principles, hapo ndio ninataka kumalizia. Lazima ufanye hii ili upokee hii. Sio kuomba peke yake. Hata ukikaa hapa, especially wengine wakiwa kwa kazi, tunasema ulikuwa unaomba. Mimi nikiwa mchungaji nitakwambia wewe tembea na Yesu. Bwana asifiwe. Sio vizuri kama sio mambo mengine. Pengine wewe umefunga siku kama 2 3. Lakini sio kukaa hapa kutoka Monday mpaka Friday ati ni kuomba unaomba. Unaomba na unatembea ukiomba. Bwana asifiwe sana. Naye Mungu anakufungulia milango. Naye Mungu anakutenda mambo makubwa in Jesus mighty name. Kwa hivyo kingdom principles inasema ya kwamba fanya hii nami nitakufanyia namna hii. Biblia inasema katika kitabu cha Genesis 26 verse 12 ya kwamba Isaka akapanda. Na katika mwaka huo, sio kuomba aliomba, Isaka akapanda. Na unajua mtu ambao anapanda analimisha, anashiba mashimo, anaweka begu, anafaririya, anagojea iive, anagojea. Mungu ndiye analeta tu mvua peke yake. Na katika mwaka huo, Biblia inasema ya kwamba akafuna mara 100. Kwa hivyo principles za Mungu, lazima kuna pati yako na pati ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wewe kama uko na afya, wewe unatakiwa uchukue tu ya imani, uende utafuta kibarua. Na mimi nataka kukuambia kwamba hutatafuta wiki mzima. Utaweza kosa siku 2, siku 3. Na hii ingine, wewe utaajiriwa. Na ni wewe utakuwa mkubwa wa county. Ni wewe utakuwa mkubwa palipopata kapokuwa tukikukuta. Ili tukikutana Jumapili, kila mmoja anakuwa na pesa zake. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba, na yule ambao hata kuwa na chochote, hata hiyo kidogo ananyaganywa. Nimekataa watu wangu kunyaganywa. Ninakataa watu wa kanisa hii kunyaganywa. Ninakataa watu wa kanisa hii kunyaganywa. Katika jina la Yesu. Ngetaa tusimame ili tuweze kuomba. In Jesus mighty name. Peni Bwana makofi kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Na Mungu wetu ni wa ajabu. Na Mungu wetu anatujali. Katika jina la Kristo Yesu. Neno na reo lilikuwa linaturenga sawa sawa. Si ni watu wa mjini. Hapa kila mmoja alikuja kutafuta. Hatu kuzaliwa hapa mjini. Hata wewe ambao umezaliwa hapa, wazazi wako walikuja kutafuta hapa. Ndio unasikia watu wametoka katika kaunti zingine zote. Tumekutana hapa. Hii ni city, hii ni municipality, hii ni town ambao tulikuja kutafuta. Na haitakiwi tuwe wazembe. Tunatakiwa tuwe watu wa bidii. Na tena tukiwa watu wa bidii na watu ambao wameokoka, Mungu wetu atatuzidishia. Mungu wetu atatufanya mambo makubwa katika jina la Kristo Yesu. Nataka kuomba kwa neema. Bwana asifiwe sana ya kubarikiwa mpaka maadui washangae. Na secret za kubarikiwa ni kuwa watu wa bidii, naye Mungu anatusukuma na Mungu anatuinua na Mungu anatubariki katika jina la Yesu. Ninataka tuombe mkiwa mmefanya namna hii. Hii mikono yenu mimi nataka kuiombea mpate nguvu ya kufanya kazi. Sio mpate nguvu ya kupokea. Hakuna baraka zitatoka juu mbinguni. Mutawezeshwa Mungu waoneshe kazi mfanye. Na kazi ya mikono yenyu itabarikiwa katika jina la Kristo Bwana. Baba wetu wa mbinguni na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tazama wapendwa wamekunyoshea mikono. Umewabariki na afya, umewabariki na maarifa. Sasa Mungu wa mbinguni kupitia kwa neno lako ambalo liko katika kitabu cha Isaia, ya kwamba ni wewe utatupea akili, ni wewe utatupea maarifa ya kutengeneza utajiri katika jina la Kristo Bwana. Hao wapendwa wa mama na wazee, vijana na wasichana na watoto, wape ideas, wape ideas, wape idea, wape idea ya kutengeneza utajiri katika jina la Kristo Bwana. In Jesus mighty name. Mungu wa mbinguni tujumulishe. Mungu wa mbinguni tusaidie. Saidia kila mama, saidia kila mzee. Si baba unyoshe mkono wako. Si baba unyanyue kila moja wetu katika jina la Kristo Bwana. Pahali watu wanasema hakuna zii tukienda tunapata, katika jina la Kristo Bwana. Tumebarikiwa tuondokapo, tunabarikiwa tuingiapo. Baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo zitakuwa urithi wetu. You may bless the work of your hands. You may bless their going and their coming in the name of Jesus Christ. Hizi baraka Mungu wa mbinguni
zitaendelea kunawiri, zitaendelea kuongezeka katika jina la Kristo Bwana. Na Biblia inasema katikati ya wana wa Israeli wale walikubali kusikia mausia yako na kufanya kazi yako, hakupatikana maskini ndani yao. Hata nami katika familia ya Bethieli, Mungu wa mbinguni, tunakataa umasikini, tumekataa ufukara, tumekataa kuombaomba katika jina la Kristo Bwana. Wasema ya kwamba tutapeana bali hatutakopa, tutakuwa tukikopesha bali hatutakopa kopa katika jina la Kristo Yesu. Tunakataa kukopa kwa simu, tunakataa kukopa hata kwa mabank, tunakataa kukopa kwa mtu na mwingine katika jina la Yesu. Wewe utatupa baraka zako, wewe utatupa baraka zako. Naashiria neema, naashiria neema, naashiria neema, naashiria neema za pesa, naashiria neema ya afya, naashiria neema za kiroho katika jina la Kristo Yesu. We thank you and we give all the honor and glory in the name of the Father, in the name of the Son, in the name of the Holy Spirit. We do pray and believe, and the church say amen and amen.